Mambo? Kama kawa. Unaniona kweli? Vizuri. Umetisha sana. Yeah. Habari za siku nyingi. Nashukuru Mungu. Hivi jina lako la serikali wewe ni nani? Richard Martin Rusinga. Aha, nilikuwa nasubiria hilo. Kwa najiuliza. Yeah, like inakuwaje una jina la kizungu tu yani? Hauwezi kuwa na nani? Eh, la mwisho. Na nini? Lusinga. Lusinga. Yeah. Mtu wapi wewe kama hutojali kuniambia? Ah, mimi kwetu ni Morogoro. Yeah. Ila jina ambalo natumia nimechukua kwa yani mishule natumia jina la babu yangu. Yeah. Kuna story nyuma yake? Nilelewa na babu yako na kwa sababu gani labda? Eh, story ipo. Sipendi kuiongelea sana lakini nimelelewa na mama yangu. Yeah. Mtoto wa mwisho, mtoto wa tano kwenye watoto watano. Huyo nafikiri mama yangu ananiambia mzee wako alikuacha kipindi na miezi